Tuna shida kubwa na hasa wizara yetu ya afya ina matatizo makubwa. Tumekuwa hapo na mabadiliko ya mara kwa mara, mara waziri huyu yupo, mara ameondolewa, mara mwingine, mara ameondolewa, ambayo sasa yanatia dosari vita dhidi ya dawa za kulevya, ikiwemo tumbaku. Tumbaku ni kitu ambacho kwanza kinaleta fedha nyingi sana kwa makampuni ya tumbaku, na makampuni haya pia yanatumia mbinu ambazo hazifai kuhakikisha ya kwamba hakuna sheria ambazo zinadhibiti bidhaa zao. Na pia kuna ile bodi ya kushughulikia mambo ya tumbaku katika nchi. Bodi hiyo mara leo ina nguvu za kutosha, inafanya kazi, mara kesho haina nguvu zozote. Wachache ambao wana shida ya kiakili, haya maradhi ambayo tunazungumzia mengi yanasababishwa na vitu hivi ambavyo tunavisema. Familia nyingi zinateseka, tunapoteza wataalamu wengi kwa sababu ya vitu hivi. Sasa hata ukiangalia wakati mwingine majaji wengine, watu ni majaji, mahakimu, nao pia wamejiweka katika hali mbaya tu ya kunywa, kuvuta na kufanya vitu kama hivyo. Unakuta hata madaktari wengine wamo katika hali hiyo. Dawa, hata kuna wale ambao sasa wamepata ule ujuzi wa kutumia dawa ambazo zinatumika hospitalini kwa matibabu, wanachanganya changana, zinakuwa mbaya zaidi na wanatumia kwa miili yao. Kupigwa marufuku kwa shisha. Na kada wakafanya kazi, tukashangilia. Baadaye inaonekana ya kwamba hata kude kupigwa marufuku hakukuhalalishwa vizuri, hakukufanyiwa kazi ambayo ilistahili kufanyiwa ili iwe sheria kamili. Na jambo hilo lilikuwa ni kwa sababu ya Wizara ya Afya kuzembea. Hatujui wenye wanastahili kuhusika walikula nini. Washukuru sana viongozi wa dini ya Kiislamu kwamba wamesimama kidete. Ningependa hata Wakristo wafanye jambo kama hilo, kusema hivi ni vitu ambavyo havihitajiki. Wameongea kuhusu muguka, wakaongea juu ya miraa, wakaongea juu ya bangi, wakaongea juu ya tumbako, juu ya pombe na vitu kama hivyo. Mahakama yafanya kazi kulingana na kuangalia juu ya faida kwa jamii, sio tu kuangalia sheria inasema nini, lakini kuangalia pia jinsi ya kushughulikia mambo hayo ili yapate kuleta manufaa kwa jamii.